kwa imekuwa etat de siege. Sisi raia tulichagua, tukachagua wadepite, wengine tukawatuma Kinshasa, wengine wakaenda Goma. Walioenda Ngwatano wakachagua guvernere aliitwa Zanzu Kasivita Olutegete. Leo maneno megeuka, imekuwa etat de siege. Guverneri amekuwa soda Olutegete, mere de ville amekuwa soda Olutegete, burugumestre naye ni kodo Olutegete. Tukarenderana bamena bageuka etat de siege. Tena tuko naenda kwa uchaguzi, tukavulanga tukapita Olutegete. Rais alipokuwa Beni wakati wa kampani yake, aliambia wanaume pamoja na wanawake, alisema mulingala gae Nazari numero 20 kombo na ngai Felix Tshisekedi Tshilombo. Nazali mwana ya tata Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Sipendi Olutegete na kolinga te nazala president na tango bozokatama awa na Beni te. Soki bobotenga masakre nyonso oyo ekosila na kohamisaka kokolo jewa na Beni. Ngai moko residence na ngai kozala na Goma. Olie alete kakokolo meleta etat de siege. Guverneri amekuwa soda Olutegete, mere de ville amekuwa soda Olutegete. Leo maneno megeuka, ametuletea wana raisi wa Uganda iko kwetu, askari za Uganda wako kwetu, ameleta yase Olutegete, niluti Olutegete. Wale wote wa Burundi wako kwetu, Uhuru Kenyatta ako kwetu.